mwenyeji wetu Sheikh Khalid na hai shehe wa kata hii ya Chanika, tambue uwepo wa Sheikh Kasim Jessa, Sheikh wa kata ya Pugu Stesheni, lakini kwa umuhimu alokupa mashehe wenzako, mwenyekiti wa mashehe wa kata hizi 13 za jimbo la Ukonga, waheshimiwa sana mashehe wa kata, mashehe wa misikiti mbalimbali, maimamu, walimu wa madrasa, majaji wetu, kamati ya maandalizi. Nimeambiwa wako viongozi wa JUAKITA wa ngazi mbalimbali ndani ya jimbo la Ukonga, lakini vile vile nimeelezwa wako viongozi wa JUVIKIBA wa ngazi mbalimbali wa jimbo la Ukonga. Wageni waalikwa wenzangu, tambua uwepo wa mstahiki naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambaye pia ni diwani wa kata ya Chanika, Mheshimiwa Ujambe Didas Masaburi. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Maige Selemani Maganga ambaye ni diwani wa kata ya Zingiziwa, lakini amenileta mbio kweli, aliniambia naye atakuwa ni mmoja kati ya watu wataosoma, na nilipofika hapa nimeniambia ameshasoma. Sikutaka kuuliza mtu yeyote, mimi nimeshaamini. Haya mambo ya kuulizia masuala ya viongozi hao kipindi hiki tulichopo sio mambo mazuri, lakini nimpongeze kwa yeye vile vile kutenga fursa ya kuhudhuria. Wageni wote waalikwa, walimu, wanafunzi wa madrasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, yeye ndo alisema kwa usahihi kwa maana ya muda na mwezi huu mtukufu Ramadhan. Alifuatia alikuwa naibu meya, alisema hapa sio sehemu ya hotuba za siasa, lakini baadaye akamalizia na miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nachukua ile ya Sheikh Jessa sababu shughuli hii ni ya dini. Shughuli hii imetukutanisha hapa kwa jambo kubwa la kiimani, na nikushukuru sana Sheikh Khalid, umesema vizuri. Mara zote huwa ninapokutana na mashehe wa kata, moja kati ya mambo tunayozungumza toka mwaka juzi, nilikuwa nawahimiza sana kuandaa siku moja, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan unakuwa na mashindano mengi ya Qur'an toka ngazi ya madrasa, ngazi ya mitaa, ngazi ya kata. Na mimi nikawaambia ingekuwa ni mapenzi yangu ningeona jimbo letu la Ukonga linakuwa na mashindano makubwa ambayo yakifanyika watu wote duniani watajua kwamba leo Ukonga yako mashindano ya Qur'an. Na leo namshukuru sana Mungu aliyetupa kibali, leo tumekutana hapa kuweza kushuhudia mashindano haya yakifanyika kwa mara ya kwanza, na washukuru na kuwapongeza sana kwa kufikia lengo hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mashindano haya yana maana kubwa, na Sheikh Khalid kwenye maneno yako utangulizi umeeleza vizuri. Kazi ya kusomesha watoto masuala ya imani kwa Mungu, kazi ya imani za dini zetu zote, ni kazi ambayo ukiangalia kwa jicho la haraka unaweza ukaamini ni kazi ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha baada ya haya duniani. Lakini ukiangalia kwa la kizuoni, ni kazi ambayo inatusaidia sana sana katika kuishi hapa duniani katika hali ambayo si tu inampendeza Mwenyezi Mungu, lakini katika hali ambayo inaweza ikatusaidia zote kuwa na watu wema wanaweza kuishi maisha ambayo wanaoishi nao watawaona ni watu wema, na itatengeneza furaha kwenye jamii. Sheikh Khalid hapa amesema moja kati ya jambo linaloagizwa na Qur'an tukufu
ni swala la utiifu. Na yeye mwenyewe ameeleza kwenye mfano wake kwamba sisi huko kwenye serikali huwa tuna kauli mbiu ya kutii sheria bila shuruti. Utiifu ni obedience. Na utiifu, pamoja na kwamba kuna sehemu ndogo unaweza usiupime, lakini utiifu kwa namna yoyote, kwa mtaalamu yoyote wa lugha atakueleza utiifu ni rahisi kuupima. Sababu kutii, ukiambiwa simama utasimama, ukiambiwa kaa utakaa. Utiifu ukiambiwa leo hapa kuna shughuli uje saa 2 utakuja. Utiifu ukiambiwa fanya kadha utafanya kadha. Lakini liko jambo kubwa kwenye kazi mnayoifanya ya kusomesha dini, na kwangu mimi ni kubwa kuliko utiifu, ni swala la uadilifu. Integrity. Uadilifu kwa namna yoyote ni ngumu kuupima, ila wakati mwingine unaweza kuupima uadilifu kwenye utiifu, lakini uadilifu pase ni ngumu sana kuweza kuupima. Hata kwenye masuala ya uongozi, mnaposomeshwa masuala ya uadilifu, moja kati ya maana rahisi sana ya uadilifu kwenye uongozi meshwa ni lile jambo ambalo unalifanya kwenye kuta 4 za ofisi yako, lakini unalifanya kwa sura ambayo ukiambiwa uje ulirejee hapa kwenye hadhara ya watu utalifanya vile vile. Uadilifu uko moyoni. Uadilifu upo kwenye akili yako. Sheikh Ali umesema hapa kwamba wakati mnafanya maandalizi mliambiwa nipo safarini. Yawezekana kabisa siku ya leo ikafika nikawa nimerejea, lakini hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye nilikutana naye wakati narejea, na bado nikaweza kutoa udhuru kwamba nimeshindwa kufika, bado niko safarini. Lakini vile vile mimi ni mbunge wa jimbo hili, nimepata kibali cha Mwenyezi Mungu na imempendeza Mheshimiwa Rais, na kwa dua zenu mashehe na wanazuoni natumika kwenye serikali. Ningeweza kusema, juzi kuna sehemu nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Meya, bwana mmoja akatuambia aliwahi kutokea kiongozi mmoja siku za nyuma, mkishakaa hapa akitaka kutoka anachukua simu anapokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo. Ndio niko nakuja sasa hivi. Anakata simu, nimepokea mie, kuongea nimeongea mie, na nimetaja kiongozi mkubwa ambaye Sheikh Khalid wewe huwezi kumuuliza bwana umemuita mbunge wetu. Ndio masuala ya uadilifu. Najitengenezea mwenyewe hapa kikao, najitengenezea kazi nimepewa na mkubwa, na natoa udhuru na wote mtakubali sababu mnaamini kwamba kiongozi wetu hawezi kuongea jambo la uongo. Kazi hii ya kusomesha watoto hasa kwenye umri mdogo kwenye madrasa ina kazi kubwa ya kuwafunza uadilifu. Na mtu yoyote unayemuona ana chembe za uadilifu, ukitrace nyuma kwenye maisha yake lazima alipata mafunzo ya dini. Na mimi amesema vizuri hapa Naibu Meya, jambo lolote ama tabia yoyote njema unaoniona naifanya sasa ni tabia ambayo kwa namna yoyote nimesomeshwa kwenye Sunday school nikiwa mdogo kanisani. Ndiyo eneo pekee unafanya jambo, hata leo mwanangu ukimuuliza kitu atakwambia kwamba hiki Mungu hapendi. Na anaamini kwamba Mungu anaona wakati wowote, anaona mahali pote. Hiki baba amenikataza lakini amesafiri, lakini sifanyi kwa sababu Mungu anayeona sirini hapendi. Na uadilifu kama nilivyosema ndio jambo pekee litalotupa jamii njema yenye kuishi maisha ya upendo, maisha yasiyokuwa na mifarakano, maisha ya mashirikiano, na maisha pamoja na mpendeza Mwenyezi Mungu lakini na kumpendeza mwanadamu. Uadilifu kwenye ndoa,
Na ndio maana hapa nilipoambiwa kina mama waliwahi wengi zaidi wakafika mapema, hawa wanafahamu vizuri kwamba kama utakuta mume nyumbani anatimiza wajibu wake kwa uadilifu, maana mume nyumbani ndio kama sisi tuko viongozi kwenye serikali, anatoka asubuhi, anarudi jioni, anachelewa, shughuli ilikuwa nyingi, kulikuwa na foleni, kulikuwa na kazi, uadilifu wake ndio unajenga ile nyumba, kama kweli kachelewa kwenye foleni ama kachelewa kwenye foleni. Lakini kina mama wote hapa ukisema msimamishe mmoja mmoja, akikwambia mimi mume wangu ni mwadilifu, analea nyumba yake, anatoa matumizi, anaangalia watoto, anajulia hali wagonjwa wa familia yangu na familia yake, ukimrudisha nyuma, mtu huyu atakuwa na uadilifu, ni mcha Mungu, lakini atakuwa amesoma vizuri madrasa na anajua maagizo ya Qur'an. Kina mama nasema virongo? Nasema virongo? Uadilifu kwenye maisha ya kawaida, uadilifu kwenye uongozi. Na naibu meya hapa amesema vizuri sana. Amemtolea mfano rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yeye amesema, ametoa mfano wa dua anaomba kwenye halmashauri, dua tunaomba bungeni. Na akasema ukimwangalia Mheshimiwa Rais anavyohudumia taifa hili na anavyofanya kazi yake, unaiona haki, unaiona huruma, lakini unauona uadilifu. Mimi nimerudi safari jana usiku. Leo najua kabisa kuna maadhimisho ya wiki ya maji pale Mlimani City. Lakini nilivyoona kwenye habari na kwa taarifa zangu, najua Mheshimiwa Rais amekwenda Namibia kwenye apisho wa rais wa Namibia. Kwa akili yangu mimi ya kawaida, na ile shughuli imefanyika jana, nilikuwa najua kabisa aidha yuko safarini jana kurudi, amerudi amechelewa, ama leo ndio yuko safarini kurudi. Lakini wote mliofuatia vyombo vya habari mmemwona yuko Mlimani City kwenye wiki ya maji, ambayo angeweza kabisa kutoa udhuru na kutuma mwakilishi kwa maana ya safari iliyotoka ya kikazi. Mimi ni waziri wake, tunaongozana kwenye baadhi ya ziara ndani na nje ya nchi. Mnakwenda, anafanya kazi. Mimi kwa umri wangu huu, unaona kabisa mimi ningechokea pale, lakini unamuona anazidi kufanya kazi, na kesho tena na kesho tena. Mnafanya ziara mikoani. Dunia siku hizi iko kiganjani. Ziko nchi sio za mbali, za hapa tu Afrika, ziko nchi marais wake wanakaa tu mjini na kufanya shughuli za kitaifa. Lakini Mama Samia ukimfuatilia, anaweza kufanya ziara mkoa wa Katavi, ukasema labda atafanya ziara ya siku 2, lakini atakaa pale siku 4. Ataenda wilaya haya kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Huo ndio uadilifu na mapenzi makubwa alionayo kwa taifa lake. Na nyinyi wote mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu ni mcha Mungu. Uadilifu anaofanya kwa sisi viongozi wa kisiasa, hauoni kwamba ni utendaji kazi wa kisiasa. Sababu utendaji kazi wa kisiasa unaangalia na matokeo, kwamba na uchaguzi kesho kutwa nikifanya hivi uchaguzi utakamilika, nitashinda. Amesema vizuri Sheikh Mjesa. Najua nikienda pale stesheni kimwona Sheikh Mjesa nikipanga mambo yanakwenda. Lakini uadilifu anaofanya unamuona kabisa kazi hii anaifanya kwa mapenzi ya Watanzania, lakini kwa uadilifu wake kwa Watanzania na kwa Mwenyezi Mungu, lakini anajua kwamba kazi anayoifanya inayo hesabu yake mbele kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee sana rais wetu. Tumuombee sana Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Tumuombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya njema, aendelee na kazi hii, na tumeona makubwa aliyoyafanya katika kipindi cha uongozi wake. Kwa nilisema mimi nitumie nafasi hii kuwaasa viongozi wa dini kuendeleza kazi ya kusomesha watoto. Na mimi niwaombe sana, hizi madrasa zetu na baadhi ya masheikh tumeshawahi kuzungumza, tuendelee kuhamasisha waumini wajue umuhimu wa kuwaleta watoto kwenye madrasa.
umuhimu mkubwa zaidi kwao kama wazazi kupata watoto wema, kwa sababu na Sheikh Khalid tunansaidia katika mambo makubwa Muislamu anatakiwa kuishi ya kuacha hapa duniani, ni pamoja na watoto wataweza kumwombea dua. Kwa kazi mnaoifanya ya kusomesha watoto madrasa, mnufaikaji mkubwa mmojawapo ni wazazi wake. Na wazazi hawa wakielewa maana madrasa na maana yanachokipata watoto wao pale kwenye madrasa, hata yale mambo madogo madogo pale kwenye madrasa hayatokosekana. Vya posho vidogo vidogo kwa mwalimu wa madrasa pale havitokosekana.